Siku moja katika kijiji cha Mtoazi palikuwa na msichana mrembo sana aitwaye Sandra. Alikuwa na kila kitu, uzuri, mvuto, sauti ya upole, lakini alikuwa na jambo moja lililomsumbua kwa miaka mingi sana. Hakupata mume. Aliwahi kupendwa, lakini kila mwanaume aliyempenda alimwacha bila sababu. Marafiki zake wote walikuwa wameolewa, wengine hata mara ya pili, lakini kwa Sandra ilikuwa bado sana. Mpaka siku moja aliamua kuchukua hatua ya hatari na ya ajabu. Akaenda kwa mganga aliyesemekana ana uwezo wa kuvuta mapenzi ya mtu yeyote, hata kama ana mke. Usiku wa siri, Sandra alivaa kanzu nyeusi na kufunga kitambaa kichwani. Alitoka nyumbani kimya kimya usiku wa manane. Alitembea kupita msitu wa Mbayani hadi kijiji cha mbali kilichojulikana kama Kanduru, mahali ambapo mganga aitwaye Babu Mnyika alikuwa anaishi huko. Alipofika, aligonga mlango mara 3 kama ilivyosemwa. Mlango ukafunguka polepole na harufu ya moshi wa ubani ikamkumba puani. Babu Mnyika hakuuliza jina, hakuuliza shida. Alisema tu kwa sauti ya kukwaruza, "Unataka mume wa mtu Wewe unajua unachokiomba?" Sandra alitikisa kichwa kwa kusema, "Ndiyo, hata wewe unajua awe mume wa mtu pia na mhitaji." Masharti ya ajabu ya Babu Mnyika. Alimpa Sandra dawa ya poda, akamwambia, "Utakapomwona unayemtaka, mpikie chai. Mimi na hii dawa kwa siri, kisha utamkuta kesho mlangoni mwako anakusihi umuonane." Lakini akaonywa, "Ukimuiba usilie. Ukimwona analia, ukimuona usimfurahie sana akilia, kwa maana machozi ya mke wake aliyemuacha yataendelea kumfuata." Sandra hakusikiliza onyo. Alimrudishia mume wa mtu ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la John, mwanaume wa jirani aliyekuwa na mke na watoto 2. Na kweli kama alivyoambiwa, John alikuja, akalia, akamuona Sandra. Lakini siku moja John alirejea kazini akiwa na sura ya huzuni. Akula, hakucheka. Kila siku Sandra alimsikia akisema jina la mkewe wake wa zamani akiwa usingizini. Watoto wake walikuwa wakimtokea Sandra kwenye ndoto, wakilia, wakimuuliza, "Mama yuko wapi?" Mara kwa mara vyombo vilivunjika vyenyewe nyumbani, mbwa walibweka usiku. John alianza kuugua bila sababu, na Sandra alihisi baridi isiyo kawaida hata mchana wa jua kali. Mwishoni alirudi kwa Babu Mnyika, lakini alipofika akukuta mtu. Kibanda kimeungua. Ardhini kulikuwa na maandishi yaliyosema, "Ulilochagua ndilo kilichochagua wewe." Sandra alijifunza njia ngumu, kuwa uweze kujenga furaha juu ya machozi ya mwingine. Na hata John alirejea kwa mkewe, lakini akiwa na kovu la roho lisilofutika. Miujiza ya mapenzi huja na gharama. Swali, je, uko tayari kuilipa? Jina langu naitwa Charles Storyteller, na hii ni hadithi ndogo ya Sandra pamoja na John, na mapenzi ni gharama. Shusha kwenye comment section hapo kama upo tayari kuyalipia gharama ya mapenzi. Hiyo ni Storyteller.